Tuwe na Kagera ya mfano, sio Kagera ya matatizo. Mnyeupo wa Mgomba, Kagera. Ukimwi, Kagera. Nini nini, Kagera. Tetemeko, Kagera. Pamoja na Pamba na Fahamu, kuna kijiji kinaitwa Katerero. Unakwenda kwenye Mtongono. Unakwenda kwenye kijiji kingine kinaitwa Lusera Ngoma. Kagera waye. Kagera safi. Lakini ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu ni kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo yote.